Linet Chepkoril almarufu kama Toto ametoka soko. Karibu, hiki ni kituo nambari moja cha TNG, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali mtazamaji, subscribe usipitwe. Jamani, happy Valentine's Day. Taarifa za hivi punde na picha ambazo zinasagaa kwenye mitandao ya kijamii ni picha zake women rep wa kaunti ya Bometa, Linet Toto, and of course na bouquet of flower hapa ukitazama, ambapo taarifa za kuaminika zinasema kwamba mpenzi huyu ambaye ni Nifty Kim amejulikana hivyo, ngawaje waja disclose mengi kumhusu. Nifty Kim ameweza kwenda na kupropose kwake on a Valentine's Day kwenye mandhari haya, and of course ukitazama hapa imepambwa vizuri zaidi na kampa maua siku ya Valentine, and of course sasa ni rasmi atakuwa anakuja kuweka wazi, lakini dhahiri shahiri manake ni picha ambazo zimewekwa wazi. Kila laheri kwake. Hiki ni kituo nambari moja cha TNG, endelea kusubscribe, taendelea kukupasha taarifa zaidi. Jina langu ni Omache, kila laheri Toto na happy Valentine's to you all.